Najua mpenzi wangu, nimekumisi sana. Nimekumisi pia, niambie habari za hapa. Ah, nzuri, naona umezidi kuwa mrembo yani. Kawaida jamani. Ehe, mniambie huko mkoani wanasemaje? Ndio huko ni nzuri, tu sijui za hapa. Ah, mimi nimekumisi tu, unajua muda mrefu sijakuona yani. Alafu yani umezidi kuwa mzuri. Ndio kawaida yangu kwa hivyo. Ah, sawa. Unajua uzuri umerudi. Mimi furaha yangu nitaipata kwa sababu kipindi ulichoondoka da kiukweli nilikuwa napata shida mzako. Kwa sababu yani muda mwingine nabaki tu peke yangu. Nishazoea wewe ulipokuwa upo na kuona, umeona? Sometimes unakuja unanipikia nyumbani brother akiwa hayupo, tunaishi vizuri tu. Basi nikajikuta anapitia tu wakati mgumu wa kukumisi, umeona? Ndio hivyo, lakini nimekomaa. Nashukuru Mungu umerudi tena. Oh, sijari. Okay, tuachane nayo. Hivi story. Mambo mengine sio mazuri kwa kweli. Kwa nini tena? Unajua sasa hivi napitia changamoto kubwa. Yaani kichwa changu kinakuwa na stress, kinakuwa kizito kweli yani. Kuna mambo yananitatiza. Sasa wewe kama mpenzi wangu, inabidi unisaidie. Jambo gani hilo? Unajua hapa sasa hivi nyumbani hapa pakaliki. Yaani hapa nyumbani sasa hivi pazito. Pamoto kabisa. Yaani hivi ninavyokuambia, juzi mimi nimekaa hapa. Pale nimetulia tu, nilikuwa tu na mawazo yangu nini, umeona? Hii natamaki naona ardhi inajipasua. Alafu kwenye kujipasua unatoka moto mkubwa yani. Alafu ghafla sasa cha ajabu anatoka bonge la joka. Joka? Ah, bibi acha masiara bwana. Joka wewe ulimuona kweli joka wewe? Baby sikutani, naongea ukweli. Nyoka. Yani lile tukio baada ya kuliona mimi nilipagawa kabisa. Yani ninavyozungumza na wewe sasa hivi hivi. Hata nikiwa niko nyumbani hivi naogopa ogopa. Yani nageuka goka tu nyuma, yani nafugwa kweli. Yani sijui ni nini. Baza nimemwambia nimeona nyoka. Ameshindwa kunisaidia. Anaanza kusema oh, sijui unafuta banki siku hizi. Ufuatilii masomo, sijui nini. Yani naona tena mimi tena nishapagawa. Sasa ni mpenzi wangu, mimi nimeamua kukufikishia hizi taarifa ili unisaidie kwa sababu mimi sasa hivi nimepagawa. Kwa hivyo joka ikawaje sasa? Yani hata ninavyokaa hivi mwenyewe, basi nakumbuka tu ile tukio linanijia. Pole sana. Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapa? Mimi nakusikiza wewe, na maana nimekwambia ili unishauri au nisaidie, kwa sababu hapa mimi sina tena kunisaidia. Daza nimemwambia kakataa. Kaanza kunipa shutuma. Nafuta bange, sijui nini, sijui nini, unamjua mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa na wazo kama ungeweza kukubali. Unaonaje tungeweza kwenda kwa mtaalamu? Hapo sawa. Hiyo ni wazo zuri kabisa. Huyo mtaalamu anapatikana wapi? Oh, sijali kuhusu habari za mganga. Mganga ni anakata hapo bondeni. Sasa yuko mbali sana. Kwa hiyo huyu anaweza akanisaidia mimi, si ndio? Yes. Nikawa sawa kabisa. Ndio maana nakupenda. Sijali bana, nakupenda pia. Thank you.
dada mambo? Poa vipi? Na tuko good. Bi mkubwa. Shikamo. Malaza. Vipi hali yako bi mkubwa? Sikia. Malaria. Mama shikamo. Malaba za leo. Salama. Mama hali yako imenishtua kwa kweli. Maana nakuona tu umelala. Lakini kila ninapokuangalia naona una tatizo mama. Sasa sijajua na tatizo gani. Malaria tu inasumbua. Aha, yani mvua inaonyesha. Hata huko nilipotoka huko bi mkubwa huko naambia huko mimi na ndugu zangu kama sita wana hali kama yako. Yaani kwa mvua yani mvua imeharibu sana hii. Naona maumbu mengi sasa hivi. Kweli kabisa mama yangu. Pole sana mama. Maana da nimeshtuka kwa kweli kwa sababu nishazoea. Nikipita hapa mama nakuona tu nakaa kibarazani na kusalimia. Ndio mwingine tunapiga hata story. Kwa hiyo imenigusa kweli kweli yani. Lakini unatumia dawa? Nimeshapata dozi tayari. Basi sawa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona. Wewe tumia tu dawa zako. Kunywa tu maji kwa wingi. Mungu atakusaidia utapona. Lakini mama, kuna mpangaji wako mmoja anaishi huko. Kwenye miongoni wa wapangaji wako kuna mpangaji mmoja anaishi huko anaitwa Amani. Hivi ni yupo kwa sasa hivi? Sijui kama yupo. Kwa nini mama? Sasa mimi siwezi kufuatilia maisha ya mtu. Sawa, labda huenda anatoka saa ngapi kwenda kazini, labda muda wake wa kurudi saa ngapi. Siwezi kujua ratiba ya mtu. Alafu kitu kingine bi mkubwa, si ambacho nataka kujua kutoka kwa Amani ni anajishughulisha na shughuli gani hapa Dar es Salaam. Yaani tunataka kujua yani miangaiko yake kutoka asubuhi hadi kazini kwake ni wapi au anafanya kazi gani. Kwani mmekuja kunisalimia, mmekuja kujua kazi za watu? Hapo naweza tukasema bi mkubwa tumekuja na mawili. Cha kwanza kukusalimia na cha pili kutaka kujua kuhusu Amani. Maana tulikutana naye akatuelekeza anakaa hapa. Alipokuwa anakaa hapa sisi tunataka tujue ishu zake, anafanya ishu gani na nini na nini. Hicho tu bi mkubwa. Hapa mjini usifuatilie maisha ya mtu. Mimi sijui kazi anazozifanya, najua akitoka anaenda kazini anarudi. Siwezi kuongelea mtu maisha yake. Kwanza mimi nimechoka na umwa. Msinisumbue. Basi mama, mimi nimekuelewa. Tuseme tu tumekuelewa. Na Mungu akufanyie wepesi bwana, upone. Uwa pole mama. Nashukuru. Yes, bana mambo vipi? Wananiita Fan Jamal aka Sharukana Vingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukana Vingunguti? Hiyo ndo sababu mimi kuitwa Sharukana Vingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV. Na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sasa tunafanya ni kazi ngumu sana, sikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Ni tukisema tuanze kuonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapoclick kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Tanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza katoka sasa hivi muigizaji akaenda kufanya, labda akaenda ukamwambia aimbe leo muigizaji aimbe, ni kitu ambacho kiwezekana. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukana Vingunguti.